Ukizungumzia mahaba, mahaba ni kitu kizito sana. Ingawa ni neno lina harufu mbili peke yake, ni he na be peke yake, hub. Lakini ni harufu mbili nzito sana. Ni moja katika shuara yakasema, alhubbu sahabun fala ta'bath biqailihi farubama qatalatka alha'u walba'u. Asema mahaba ni mazito. Mtu akija kukwambia napenda, usimfanyie stizai. Farubama qatalatka alha'u walba'u, zinaweza kukuua. Ni harufu mbili tu, lakini namna zilivyokuwa nzito zinaweza kukuua na kukumaliza. Wangapi kwani tumesikia wamekufa kwa ajili ya mahaba? Kuna kitabu kizima kimetungwa, Maswari'ul Ushaq, watu walokufa kwa ajili ya mahaba. Maswari'ul Ushaq, kitabu kizima kimetungwa. Bali al-Imam al-Busiri katika kasida yake maarufu Burda asema, ya laimi fil hawa al-udhriyi ma'dhiratan minni ilayka walau ansafta lam talumi. Ya laimi, ewe mwenye kunilaumu katika nini? Fil hawa al-udhriyi, katika mahabba. Udhriyi ni mahabba yanayonasibishwa na Bani Udhra. Bani Udhra ni kabila ambalo kwamba maarufu liko pande za Yemen, linajulikana katika mahaba. Likipenda linapenda kufa, likipenda linapenda kisawasawa kiundani mpaka daraja ya kufa. Naam, kwa hivyo kuna mahaba ambayo kwamba ya kufikisha daraja ya kufa. Lakini swali linakuja, unakufa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mungu na Mtume, ama kwa ajili ya Laila na Salma? Hapa sasa ndio tofauti. Kuna mahabbatu akhyarin na kuna mahabbatu aghyar. Kuna mahaba ya wema na kuna mahaba ya waovu. Kuna wale ambao kwamba wanakufa kwa ajili ya wale, na kuna wale ambao kwamba wanakufa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Na kuna kitu kinaitwa shuhadaul mahabba, kipo katika dini. Yani katika daraja za mashahidi, kuna mashahidi wanajulikana kama shuhadaul mahabba, mashahidi wa mahabba. Yani kama vile kuna shahidi wa kufa vitani, kuna na shahidi wa nini? Mashahidi wa mahabba. Na imekuja katika hadithi ambayo kwamba Sheikh la mashaikh zetu Al-Hafidh Ahmad bin Siddiq Al-Ghumari ametungia kitabu kizima, Daru Dhu'f fi hadithi man ashika fa'af. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam asema, man ashika fa'affa famata dakhala aljanna. Mtume asema man ashika, atakayependa, fa'affa, akajizuia, akajipamba na sifa ya ifa, sifanye madhambi, famata, kisha akafa kwa athari ya ile mapenzi, dakhala aljanna, ataingia peponi. Shahidi wa mahaba huyo. Na katika shuhadaul mahabba ni Sayyiduna Abu Bakr radiyallahu anhu. Anataja Ibn al-Jawzi katika sifatu safwa kutoka kwa Abdullah ibn Umar, asema kilichomuua Sayyiduna Abu Bakr ni nini? Ni mahabba, mapenzi yake kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baada Mtume kufariki, asema Ibn Umar, Sayyiduna Bakr akawa anakwisha polepole, anamalizika mpaka akafariki, kutokana na athari ya mahabba aliyokuwa nayo kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kwa hivyo mahaba yanaua, ni mazito. Mahaba yanaliza, ndio sikia pale mtu analia kwa sababu kipenzi kimemuondokea, ama kipenzi kimesafiri. Yule mmoja asema, ma kuntu adri qabla azzata malbuka wala mujiati alqalbi hatta tawallati. Nilikuwa sijui kulia mimi kabla ya azza kuniondokea. Nilikuwa nikisikia tu watu walia, watu walalamika, wasikia maumivu ya moyo, lakini nilikuwa siyajui yote. Hata tawallati, alipoondoka azza ndo nilijua kuna kulia. Naam, kwa hivyo watu walikuwa kwa kilia, watu walikufa, watu walifika daraja ya kuitwa wandazimu. Sote tunajua majununu Laila, tunamsikia sana Kais aliyejulikana kama majununu Laila, mwandazimu wa Laila. Alimtia wazimu nani? Ni Laila. Mpaka inafika daraja akipita kwa kina Laila anabusu ukuta. Watu wanamshangaa, shekhe vipi, mbona unabusu ukuta? Asema, wama hubu diyari shaghafna kalbi walakin hubu man sakana diyara. Sijapenda ukuta jamani, mimi nampenda yule anaishi ndani yule. Mkiniona nabusu ukuta si kwa ajili ya ukuta, sina mahaba na ukuta mimi. Walakin hubu man sakana diyara.
Siku moja amekaa Kais mbali, amekaa na watu wanazungumza, mara anapita mbwa, aonekana Kais atabasamu na furaha. Shekhe una nini? Asema hadha alkalbu min hayi Laila, mbwa huyu wa mtaa wa kina Laila kule. Yani alivopenda mpaka akawa anajua mpaka mbwa wa mtaa wao. Na ni mahaba nani? Laila ni mwanadamu, ni shahwa tu ya kimwili ya duniani, nasemekana atakumwoa hakumwoa lakini angalia daraja aliofika mpaka akawa mwandazimu. Kwa hivyo ikiwa kuna watu walikuwa wandazimu kwa Laila, na vile vile kuna wale ambao kwamba wamekuwa wandazimu kwa mahaba ya Mwenyezi Mungu na mahaba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wama hiya ya fata bil amiria, kama anavyosema al-Imam al-Haddad. Naam, kuna wenye kumpenda Laila al-Amiria mpaka wakafanya wazimu, wakalia, wakabusu ukuta, na kuna wale wanaompenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakafika huko, lakini mahaba yao ni katika nini? Kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ndio yule mmoja mshairi wa Kisudani katika kueleza mahaba na uzito wake akasema, ayadha alqalbu la tahzan fadhaka alhubbu infection. Ayadha alqalbu, ewe moyo, la tahzan, usihuzunike, fadhaka alhubbu, mahaba hayo infection, falan tujdi ataqirun walan tushfika injection. Usiende kutafuta tembe wala sindano, hazitakufaa. Dawa ya mahaba ni kumpata mahbubi. Fakam min aqidin fatinin madha fi alhubbi direction, fala tandam ala ma fataka faqad akhta'ta selection. Fabaadhu an-nasi in hajaru yadhallu wa yabqa connection, wa ba'dhu an-nasi in hajaru fala huznun wala tension. Kwa hivyo mahaba ni infection, mahaba yanaliza, mahaba yanaua. Mara nyingi tukizungumzia mahaba watu tushangaa, wasema shekhe gani huyu anazungumzia mahaba na nini, yahusiana nini mahaba na dini na ushekhe? Kwa ni mashekhe hawafai kupenda? Mahaba ni kitu haramu katika dini? La wallah, bali hakuna watu waliopiga mifano mikubwa katika mahaba kama hao maulama, bali maswahaba, bali Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Akijifakhiri Mtume sallallahu alayhi wa sallam akiulizwa, man ahabbu nasi ilaik, ya Rasulullah, nani wampenda zaidi mbele ya maswahaba? Mtume asema Aisha. Anadhihirisha mahaba yake kwa mke wake mbele za watu, bali nafika hadi yuko katika sakarati al-maut, asema nakhafifishiwa mimi ule uzito wa sakarati al-maut kwa kuwa ubavuni mwa Aisha. Kuna mahaba zaidi hayo? Ule uzito wa sakaratil mauti wakhafifishiwa. Kwa nini? Kwa sababu yuko ubavuni mwa mke wake Ummul Mu'minina Aisha radhiyallahu anha. Toka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nenda kwa masahaba zake Al-Karrar, Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa karramallahu wajha. Sayyidina Ali safari moja ameingia nyumbani kwake, anamwona Sayyidatuna Fatima apiga mswaki, amwambia hadhaiti ya ud al araki bi thaghriha, ama khifta ya ud al araki araka, law kunta min ahli al qital qataltuk, ma faza minni ya siwaku siwaka. Amwambia hadhaiti ya ud al araki bi thaghriha, mpata kufika katika kanwa lake ewe mswaki. Ana wivu, yani daraja ya mahaba aliyokuwa nayo kwa Sayyidatina Fatima, mpaka ana wivu na mswaki. Sipige mswaki, ambe upata uweza kufika katika kanwa lake. Hadhaiti yaud al-araki bi thaghriha, ama khifta yaud al-araki araka, hukuogopa ni kuone mimi? Wayafanya mbele yangu. Alafu amwambia law kunta min ahli al-qitali qataltuk, ungekuwa ni katika watu wa vita ningekuua mimi. Na baadhi si katika watu wa vita. Amwambia mafaza minni ya siwaku siwaka, hakuna alionishinda isipokuwa ni wewe. Sina namna kwako. Angalia wivu wake, ghera yake aliyokuwa nayo kwa Sayyidatuna Fatima, mahaba ya daraja ya juu aliyokuwa nayo makubwa zaidi.